Zoo! Wewe Zoo! Abe! Leta chai mimi nataka kuondoka bwana. Shughuli zako. Si hapo mume wangu. Ndio nenda sasa. Nimekwambia uende. Mbona weka masukari mengi? Mbona umeka? Nimeona nani? Mbona unaweka masukari mengi hivi, eh? Chukua chai, njoo hapa, njoo. Chai. Wewe. Chai na sukari nyingi unaweka chai na sukari. Jamani acha. Chukua chai hapo. Mume wangu. Chukua chai yako kwa mume wako hapa. Unanilizia michai na masukari. Sukari kama masukari. Kalitengeneze michai nani nyingine uko. Na hiyo ina sukari inayojitosheleza. Ina mwangu wewe kunywa. Alafu mwangu. Mwangu. Hii kidogo. Afadhali lakini yenyewe muhimu nyingi. Mangu ni kwa kampiaje ndugu zangu walikuwa wanataka kuja. Ndugu zako? Wanataka kuja. Hivyo mwenyewe unajua kabisa hapa maisha yenyewe ni magumu. Alafu nataka ndugu zako aje hapa talala wapi? Nyumba ile ina ndogo hii. Ndugu zako talala sehemu gani? Wewe ndugu zako talala sehemu gani? Mimi sitaki ndugu basi. Sitaki ndugu. Nataka kukaa mimi mwenyewe na familia yangu tu. Lakini mume wangu mbona juzi ndugu zako wamekuja kibao? Sawa si ndugu zangu, wao si ndugu zangu. Kwa hiyo kama ndugu zako, mimi hawa sio ndugu zangu wanaotaka kuja. Sasa sikiliza. Na hilo gubugubu lako, tena nakuomba tafadhali kabisa, ndugu zako hapa wanakuja kama kawaida. Hakuna ndugu zako. Hakuna ndugu zako nini? Wewe ndugu zako wamekuja kibao. Na ukapikia chakula kingi pata mimi sijala. Wote mkula ndugu zako sio unaongea nini? Nimesema wewe kumbe unijui vizuri ndo nakwambia sasa ndugu zako watakuja kama kawaida. Na kana kapuku mkomba mayai wewe. Pua mbaya. No.